le yako, lakini ni machache tu kwa niaba ya hawa wananchi. Ya kwanza bwana RC, kwa niaba ya hawa wananchi, na kama vile umesikia wameongea, tunataka tuseme kwa roho mkunjufu, wewe bwana RC, county commissioner na county commander, karibuni. Mnakaribishwa katika sehemu hii ya Muchungoi. Hata kama tunalia, hata kama tuna uchungu, lazima tukubali ya kwamba tunashukuru kwamba mmetutembelea kwa wakati huu mkumu. Kwa hivyo karibuni. Na tunasema hivyo bwana RC kwa sababu tumekuwa na hii matatizo kwa muda. Leo ndio imekuwa uchungu zaidi, na imekuwa uchungu hata katika sehemu hile ya Arabal na sehemu zile zote. Lakini ukweli ya maneno ni kwamba nyinyi RC na county commissioner mumekuwa hapa kwa muda mfupi. Lakini kwa hiyo muda mfupi mumeweza kufika sehemu hii. Tumekuwa na RC wengi, tumekuwa na county commissioner wengi, lakini nyinyi mumeweza kufika. Kwa hivyo karibuni. La pili, nataka nikubaliana na hao wananchi. Na hii ningependa watu ya intelligence na hao watu ya media wajaribu kushika mzuri. Nataka nikubaliane kwamba ile inafanyika hapa bwana RC sio uwisi ya ng'ombe tena. Sio hata ile tunaita kwa Kiingereza robbery tena. Ile inafanyika hapa ni massacre na ni terrorism. Na ni msimamo wetu kama community kwamba we are being terrorized. Ile inafanyika hapa ndio inaitwa terror. Kwa sababu kama ni ng'ombe, mbona mtu wako na pikipiki anatembea kwa pikipiki apikwe risasi?